Wananchi wa kijiji cha Kwedege kata ya Mlungui, halmashauri ya Korogwe vijijini mkoani Tanga, wamejikuta katika taharuki mara baada ya mvua iliyoambatana na upepo mkali kukikumba kijiji hicho na kuwezua mapaa ya nyumba zaidi ya 9, huku wakazi wa nyumba hizo wakikosa mahali pa kukaa baada ya nyumba zao kuharibiwa vibaya. Kamati ya maafa wilayani Korogwe imefika katika kijiji hicho kugawa misaada ya chakula na mahitaji mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwafariji na kuwatia moyo wananchi hao. Awali wakieleza namna ambavyo tukio hilo limetokea katika kijiji hicho, baadhi ya wananchi waliokumbwa na mkasa huo wameshukuru serikali kwa kuwatembelea na kuwapa msaada huo wa chakula, kwani wameonyesha namna wanavyowajali wananchi wao. Muda saa 9 tulipata hali ya hewa ambayo ni ya mvua. Baadaye ikaja kimbunga kikali sana. Kwa jumla tulishindwa kuelewa sasa kampani itakaa baada ya kufurika. Ndio kwa tupo huko chini, hata nyingine tunaweza kusokotea kitu. Kumbe hali ya hewa ilikuwa ni hali ya hewa. Vitu vingine kama mataka hapa jana, kuna familia yangu watu 7. Watu 7. Wote mlikuwa mnaishi mmo? Ilikuwa tunaishi. Na naile pale. Bila sawa jibanze hapo kwenye hiyo benki. Haya, poleni. Asante sana. Kila kitu kwa kwenye kikao huko shuleni huko. Bahati mbaya sasa ile upepo unakuja tu kwa ndani. Tumekaa tunaangalia nini hali ya hewa. Mkaja upepo mkali, hata si hapo shule kikao sawa hakufanyika. Baadaye ndio tukaulizwa na jamaa, anasema kwa sasa jamani, huu upepo hapa utakuwa na mkutano hapa, tuondokeni. Tukaondoka. Kuja hapa njiani kuangalia nyumba, naona nyingine zimeanguka huko. Mimi nikakimbilia huko nyumbani kuja. Nakuta hali sio nzuri. Kaja nyumba yote imeanguliwa. Basi mimi kaenda kukaa hapo kwa jirani yangu. Familia yako watu wangapi? Ni watu 5. Na familia watu 5. Tuseme 6 na mimi mwenyewe ni 7. Watoto 5 na mama. Kwa familia watu 7. Jirani amekifaa. Haya, tumshukuru sisi. Poleni. Haya, asante sana. Ilikuwa mvua ilikuja. Kanyesha halafu na upepo ndio kama. Sawa. Naona ni muda saa 9 na nusu. Una familia watu wangapi? Mimi na familia ya watu. Kwa ujumla na familia ya watu wawili. Mlikuwa wawili katika hii nyumba. Wawili . Tunashukuru serikali yetu kwa jinsi majanga aliyotupata jana saa 9. Mvua iliyokuja na upepo mkali kazaa nyumba 9. Tumetoa taarifa kwenye serikali yetu ya kijiji kuu. Serikali ya kijiji nayo ikatoa taarifa mnaninyi kwa diwani, diwani nayo akatoa taarifa kwa wilaya. Wilaya nao hawajasita, wamewasubiri hapa. Wametokea kazunguka, wakaona kweli majanga yametokea. Basi kwa hiyo tunawashukuru serikali ambacho mtusaidia. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali kuu yetu. Naitwa Sofia Selemani. Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan na mkuu wa wilaya kwa kuja kutupa msaada huu. Asanteni sana. Kwa jina naitwa Fatuma Mhidini Mahimbi. Jamani, mimi nashukuru kwa msaada mliotuletea hapa, wenzetu walioondokewa na nyumba, tunatoa shukrani, asante sana. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Korogwe, kaimu mwenyekiti wa kamati ya maafa wilayani humo, ambaye pia ni katibu tawala wa wilaya hiyo ya Korogwe, ndugu Raheli Muhando, amesema wana Kwedege nawapa pole sana kwa majanga ambayo yamewakuta yaliyosababishwa na mvua na upepo mkali hapo jana. Serikali tulivyopata taarifa hii tulisema hapana, hii Tanzania ni Tanzania ya Watanzania iliyo njema sana, kwa sababu haiwezekani kuwe na sehemu ya Watanzania na rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ana viongozi wake ngazi ya huku, na nyie ni Watanzania ambao mnaongozwa na rais mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo, kwa sababu ni wawakilishi wake na hizi kamati zimeundwa kwa mujibu wa sheria, ndio maana tuko hapa kumwakilisha mheshimiwa rais, lakini kwa kutimiza wajibu wa kuwatumikia Watanzania. Lakini ni utamaduni wetu wa Tanzania
na upendo wetu mkubwa tulionao, kwamba wenzetu wanapopata shida, wanapopata majanga, maafa aina yoyote yale, tunashikana kwa umoja wetu, jambo linakuwa ni la kwetu sote. Kwa hiyo, kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya viongozi wote ngazi ya mkoa na wilaya, nichukue fursa hii kuwapa pole tena, lakini mjue tu kwamba serikali iko pamoja na nyie. Kwa hiyo, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya Korogwe, tumefika hapa kamati ya maafa ngazi ya wilaya, na mimi niko kwa niaba ya mwenyekiti, tuko pamoja na ofisi ya mkurugenzi, lakini ofisi ya mkuu wa wilaya, kamati ya usalama, wote ni wajumbe wa kamati hii. Hivyo ndugu zangu, kwa kuona uhitaji wenu, nasema wale ni Watanzania wenzetu, na Watanzania ni wema sana, na Watanzania tunafarijiana kwenye matatizo. Kwa hiyo nimepokea chochote kutoka serikalini, tuje tuwaone, tuwape mkono wa pole. Kwa naomba mpokee kile kidogo kutoka serikalini ambacho tumewaletea hapa. Akizungumza kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi CCM, kaimu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Korogwe vijijini, ndugu Bakari amewaasa wananchi hao kujenga tabia ya kupanda miti katika maeneo yanayozunguka makazi yao ili kuepusha upepo mkali ambao unaweza kuvizuru vijiji vyao. Kwa mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya Korogwe vijijini ninamwakilisha mwenyekiti, nichukue nafasi hii kukupeni pole. Tatizo hili ni letu sote, mimi nimekuja kujionea, na mimi tutapeleka taarifa hizi kwa mdomo, lakini pia na hakika wenzetu waandishi wa habari wataziingiza kwenye soft copy, tutakwenda kuziona, tutaendelea na sisi kushirikiana na ninyi katika kuangalia hizi changamoto zilizokuwepo. Tuendeleeni kupanda miti. Tuendeleeni kupanda miti kwa sababu tungekuwa na miti, maafa haya makubwa yasingetokea. Kwa hiyo tutafuteni miti tupande kwenye maeneo yetu haya, kwa sababu mradi huu wa maji unaokuja, nina hakika nyumba hizi sasa za miti zitakuwa hazipo, nitizenge na matufai ushe. Lakini kama bado kutakuwa ni kweupe, bado nyumba zitaendelea kuezuliwa. Kwa sababu gani? Hapa mahali bado pako juu, upepo ukitoka mlimani kule hapa unapaona, hakuna kitu kinachokinga upepo. Kwa Mheshimiwa diwani, tushirikiane na wananchi wa kutengeneza operation ya upandaji wa miti. Kwa upande wao, mwenyekiti wa kitongoji hicho cha Kwedege na diwani wa kata hiyo ya Mlungui wamuonyesha namna walivyoguswa na mkasa huo. Juu kukawa kuna afisa maendeleo alikuwa huku kuja kutoa kuhamasisha, tukamwambia tuchukulie taarifa ya Kwedege, na sisi tutachukua taarifa ya wapi, ya Kwegongo. Mtendaji akateremka mara moja Kwegongo, kufika kule nyumba imepachikwa juu ya mbuyu, bahati nzuri akafanya maarifa wakaitungua. Sasa ndio hii asubuhi tumekuja hapa, tumekagua hizi nyumba hapa ambazo tumezipata, tukawa tunasubiria msafara wa kwenu wa wilayani. Nimesema kwamba naishukuru sana serikali kwa kutuunga mkono kwenye maafa haya, kwa sababu maafa haya sisi hatukupanga, ni uwezo wa Mungu. Lakini serikali tumetoa taarifa kule wilayani, Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na kamati ya maafa ya wilaya, tunashukuru kwa ujio wao, kwa hiki kidogo ambacho wametuwezesha kuwafariji wananchi. Najua kwamba sio kwamba wanawalipa wale walipata maafa, hapana, ni namna wanavyotuonyesha kwamba wako jinsi gani na sisi kutuunga mkono na kujali kwamba sisi ni Watanzania ambao pia tunastahili kupata hizi huduma za msingi kama watu wengine. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutushika mkono wa pole. Tunasema kwa kweli serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan iko imara, na ndio maana pata taarifa hizo walikuja kwetu kuona kwamba ni namna gani wanatujali sisi kama sehemu ya jamii ambayo inahitaji huduma za kimsingi. Nikiripoti kutoka hapa katika kitongoji cha Kwedege, kijiji cha Kwemshai, halmashauri ya Korogwe vijijini mkoani Tanga, ni mimi Elsante Fungameza wa Amashi TV.